Mjadala umeibuka mtandaoni baada ya kusambaa kwa taarifa ya kwamba Tanzania ina mpango wa kuuza sehemu ya hifadhi zake za dhahabu. Kama kawaida, mjadala huo umeibua hisia tofauti sana mtandaoni. Wapo ambao wanasema kwamba Tanzania inaelekea kufilisika, wapo ambao wanasema kwamba tunaelekea kuwa na hali ngumu sana ya kiuchumi. Na kabla hujafika kwenye hiyo conclusion, naomba nikupe facts kwa muktadha mpana zaidi wa kiuchumi. Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni kutoka Benki Kuu, yani BOT, ni kwamba nchi hii Tanzania ina akiba ya fedha za kigeni yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 6.7. Akiba hii inatosha kugharamia uagizaji wa bidhaa kutoka nje kwa takriban miezi 5, ili hali kiwango ambacho kinakubalika kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ni miezi 4. This means Tanzania haina changamoto ya fedha za kigeni wala haiko kwenye hatari ya kushindwa kuagiza bidhaa au kuhudumia madeni yake ya kimataifa. Ili kufikia Disemba 2025, yani last year with the last month, Tanzania ilikuwa ina akiba ya hifadhi ya dhahabu zenye thamani ya trilioni 3.3. Kwa kuzingatia ongezeko la thamani ya dhahabu duniani hivi sasa, pengine ninavyokuambia right now, thamani ya ile reserve ya dhahabu tuliyoko tunahifadhi Benki Kuu pengine imevuka mpaka trilioni 4. Mpaka hapo ningependa uelewe kitu kimoja, ya kwamba dhahabu ni rasilimali muhimu sana kwa taifa letu, kwa sababu kwanza linasaidia kuimarisha uchumi wetu, lakini pia inaipa serikali option ya kufanya maendeleo bila kutegemea mikopo. Sasa kwa kuzingatia hizo hoja mbili ambazo nimekuwasilishia hapo, ni muhimu ukitambua ya kwamba Tanzania haipo kwenye crisis ya kiuchumi, na wala huo uamuzi hauhusiani eti ya kwamba serikali imeshindwa kufanya majukumu yake ya msingi au haina fedha kiasi kwamba inahitaji kutumia dhahabu. Hapana, huu ni mkakati tu wa kiuchumi. Now let me take you back to history. Usije ukafikiria kwamba hii reserve ya dhahabu imeanza kuwekwa leo au jana. Hii jambo limeanza mwaka 2023. Pale ambapo Rais Samia aliamua kuanza kuifanya Tanzania ijitegemee kiuchumi kwa kutumia rasilimali zake, ambapo alibadilisha sera za madini. Tumekuwa tukielekezana hapa kila siku. Kama wewe si mgeni hapa, utakuwa unafahamu kwamba reserve ya dhahabu haijaanza kuwekwa leo. Kwa sio kwamba eti inapoenda kuuzwa sehemu yake kidogo ili tuweze kufanya vitu fulani kwamba tunafilisika, kwa sababu hatujaanza kuhifadhi dhahabu leo. Ni tangu mwaka 2023 Rais Samia aliyaona haya yanayoendelea sasa hivi na akaamua kuweka hiyo reserve. Wote nyinyi ni mashahidi, dunia nzima inashuhudia namna ambavyo misaada ya kimataifa inazidi kupungua. Nafikiri umeona uamuzi wa serikali ya Marekani kujiondoa kwenye misaada ya United Nations. Maana nchi zote ambazo zilikuwa zinategemea misaada kutoka United Nations nazo saizi zinaisoma namba. So lucky for us Tanzanians, tulikuwa tuna reserve ya dhahabu. Kwa sababu as we are speaking, misaada ya kimataifa imepungua kwa 17%. Manake kila nchi ambayo ilikuwa inapanga bajeti zake ikitegemea kile asilimia kadhaa cha misaada, sasa hivi huko wanatafuta nini cha kufanya. Ila lucky for us tuna reserve ya dhahabu, ambapo maono haya aliyaona mwenyewe Rais Samia Suluhu Hassan mwaka 2023. Aliamua kidogo kidogo kila dhahabu itakayokuwa inachimbwa asilimia kadhaa Benki Kuu itainunua, itahifadhi. Na nilifafanua kwenye some clip way back kwamba ukiangalia na vita vinavyoendelea duniani ambavyo rais wa Marekani hata biriki anadiondoa, nikasema kabisa guys, tumpongeze rais kwa kwanza kuweka reserve ya dhahabu. Hakika tunafahamu pia hii ilikuwa ni moja ya ndoto ya kila mzalendo, ya kwamba Tanzania ina madini mengi, Tanzania ina rasilimali nyingi, inapaswa kujitegemea. So where is the problem sasa hivi ambapo sasa Tanzania inaanza kujitegemea kwa kutumia rasilimali zake? Shida iko wapi? Wakati hiki ndicho ambacho tulikuwa tunamzana kwamba kwa nini tunakopa wakati tuna rasilimali nyingi. Sasa tatizo liko wapi tukianza kuzitumia hizi rasilimali badala ya kutegemea misaada? Kwa mantiki hiyo ni kwamba uamuzi wa Tanzania kuuza sehemu ya akiba yake ya dhahabu sasa hivi sio kwamba tuna njaa, sio kwamba tuna shida sana, sio kwamba tuwezi kujikimu. Ni kwamba tunajaribu kuteka advantage ya kile kinachoendelea duniani, kwa sababu bei ya dhahabu duniani imepanda. Na sisi kama tuna dhahabu, tusipoiuza wakati huu tutauza wakati gani? Kwa hiyo wakati huu ambao dhahabu iko juu hapa, ndiko ambapo sisi tunateka advantage ya kuiuza kwa bei ya juu ili tuweze kufanikisha miradi yetu ya maendeleo kwa muda mwafaka. So there is no problem at all. Na kwa kuhitimisha, naomba nikujulisha ya kwamba
kutoka kwenye haya mabadiliko ambayo Rais Samia aliyafanya mwaka 2023 mpaka leo hii, wachimbaji wote wa dhahabu wamewekewa sheria ambayo inawapasa 20% ya dhahabu watakayoipata waiuze kwenye soko la ndani, ambako mnunuzi ni nani? Ni Benki Kuu, ndiye ambaye anainunua na kuihifadhi. Kwa maana hiyo usifikirie kwamba tunapouza hiyo sehemu ya akiba tulionayo kwamba sasa kule Benki Kuu dhahabu yote inaisha, kwa sababu as long as dhahabu bado inachimbwa, basi ujue kwamba ile reserve yetu bado ipo na itaendelea kukua. Kwa hiyo I'm trying to tell you kwamba uamuzi huu ni sahihi kwa wakati sahihi. Tanzania inafanya hiki kitu ikiwa na tahadhari za kutosha na tunaangalia maslahi ya muda mrefu, lakini kubwa zaidi ni kwamba Tanzania inaelekea kwenye ile njia ya muda mrefu ambayo wazalendo wote walikuwa wanaitaka, ambayo ni Tanzania inayojitegemea. Sasa vijana ni tunatakiwa kuamka. Kama bado tuko tunachechemea, hatuwezi kunyanyuka moja kwa moja. Inabidi wakati ni sasa, hakuna wakati mwingine. Tukicheza hii serikali itatuchezea vibaya mno, itatuvuruga vibaya mno. Miaka 5 itaisha, tunamwangalia Birembu yuko pale anatuchora na tuangalia na hatuna kitu cha kumfanya. Yani na wakati huo mpaka inamalizika miaka 5. Kama siku 100 amefanya huu jangili aliyoufanya. Hebu jaribu kupiga picha tu hata mwaka mmoja mpaka uishe, itakuwaje? Miaka 2 itakuwaje? Itakuwa ni yani mtu anasimama anatoa matamko. Kwanza najiuliza hivi wanavyosema sema, maana hii serikali ujue nayo huwa ni kichwa mbovu. Inaweza ikae najisemesha kumbe ndio ishauzwa hivyo. Yeah. Unaweza kukuta hapo mikataba yote ishasainiwa kabisa. Akia Mungu. Subirini, kuna kitu nimekiona kimetumwa kwenye group. Itakuwa ndio hiyo kwamba dhahabu ishauzwa. Mkoko janiangalia kwenye group. Sendi habari zetu. Basi Watanzania wengi wamecomment, wanasema aibu naona mimi. Ona taifa tunavyoaibika, tuna trend kwa kuuza vitu vya hazina za Tanzania, jamani, vya nchi. Jamani, huyu hana screenshot, nadhani ni kweli. Itakuwa na hela washagawana. Hana uchungu. Ufujaji wa pesa aliotumia huyu mama, siuze hazina kweli. Alivyotumia pesa vibaya mno kwa watu, ametumia pesa vibaya. Hawezi kuacha kuuza yule kwa matumizi yale. Ule tumemwambia za nchi kaa pembeni, hataki, lakini kwa matumizi yanayotumika ni mabaya sana. Hivi tuongeeni tu ukweli. Kuanzia Samia ameingia madarakani amefanya kitu gani ambacho kimeonekana? Ya kuingiza pesa nchini, ana akili tu ya kutoa rasilimali nchini. Hana akili. Ndio nikaona nimeona nani moja hapa ina trend wameituma kwenye group, wanasema ni mbunge alikuwa anasema mtu kimfaacho chake. Mbunge huyo anakuambia yule nani, Mama Salma Kikwete. Mama Salma Kikwete yule mpumbavu ndo aliongea hilo swala la kusema kimfaacho mtu chake. Kimfaacho mtu chake. Hivi jamani, yani watu hivyo wametokea matumbo gani walio jamani? Aisee, kweli babu anasa, unaposema ni kweli. Miezi 2 ijayo kuna mkaka fulani akasema, dada nani huku Tanga bandari tumeona Waarabu wanapiga picha tena, hebu angalia. Nikasema yani tayari tumeshauzwa, kilichobaki tu ni kutuhamisha kama alivyosema. Yani pote kumeuzwa, hakuna sehemu ambako imebaki tena. Na kutuhamisha sio tatizo. Yani sisi kutukimbiza nchini sio tatizo, lakini kutupeleka Uarabuni na kutupeleka Burundi, hivi kweli jamani? Kweli anajifurahisha. Wewe laiti, ndio maana nasemaje, huwa nchi za wenzetu hao Waarabu
au hata wao Waarabu wenyewe wanafundisha watoto wao ni watu gani waliwatawala, ni watu gani hawapaswi kushuka, yani nani zao, kwamba hawapaswi kuwa chini yao, waipende nchi yao, wapende lugha yao, wapende vitu vyao. Hawezi kuchukua kitu chake yani akakupa tu mtu mgeni. Ndio maana screenshot, mbona unacheka? Kupata pasipoti kwenye nchi za watu ni ngumu sana. Dada, maana ukisema ulie yani utalia mpaka yani unazimia. Yani nchi inakera. Yani mimi nakwambia sometimes naumiaga roho mpaka nasema sitaki kuyasikia, sitaki kuyaona. Yani unatamani hata kwa stroke. Sehemu ambayo inaweza ikakutoa umechanganyikiwa uchizi ni ingia Insta, unakufa. Nasemaje mimi na sasa hivi wanachofanya jamani, wakuu wa wilaya wote wanawekwa Wazanzibari, wanataka kumlinda huyu mama, wanahakikisha wanatufilisi sisi. Yani hatuna kitu, yani mbona tumeingia kwenye mfumo yani hawa watu wa Tanzania bara hawa ambao ni viongozi wakubwa, sijui wanafikiria nini kumwachia huyu mama aisee. Jamani nyie sikilizeni. Maji ya chumvi jamani. Tunakunywa maji ya chumvi huko mitaani. Watoto wanaharisha tunakwambia. Watu wanajua kuna kipindupindu, kumbe maji ya chumvi. Wezi watatu sasa hivi maji ya chumvi. Majiji yote. Jamani. Tatulia kwa sababu moja, ana mtihani wa kuweka sawa nchi. Pili, hana akili ya kuingiza chochote nchini, yani kwamba akaleta mbinu kwa ajili ya kuingiza, kugeni, sio kutoa income ndani ya nchi, anatoa nje. Yani yeye ni kutoa, hajui yani sawa na mfanya biashara. Wewe biashara yako kila siku ni unauza, huoni mafanikio yote. Wewe kwako wewe ni kubeba mzigo tu, lakini katika mauzo hauko vizuri. Yani ni jinsi gani ya kubalance ya kwamba ule mtaji uongezeke. Yeye ni kutoa, anachojua ni kuuza tu, ila hajui kwamba mtaji wake unatakiwa ubaki kiasi gani na kiasi gani aendeleze. Yeye anachojua ni kuuza, alafu mwisho wa siku mauzo ya kinani ni pesa, mtaji unapukutika, na hajui jinsi ya kuongeza, na anaingangania hiyo biashara. Ndio huyu anangangania kuongoza nchi, lakini hana uwezo huo wa kuongoza. Upeo hana, spidi ya kuongeza, na mabadiliko ya tabia nchi anabadilika, miundombinu, yani kila kitu vinabadilika, lakini yeye ana ile akili ya Kinyerere. Kilichopo ndo kitatumika. Hana akili ya kuingiza kitu kipya. Ndio maana hata vijana hawezi eti sijui anatoa ahadi za kuajiri. Hana uwezo wa kuajiri. Samia anaongozwa na Kikwete. Yaani Samia anaongozwa na Kikwete, alafu Samia naye ana akili, ni mjinga, kwa sababu wewe huwezi kukubali kiongozi ambaye amepita akuchafulie uongozi wako. Mbona yeye alipokuwa kwenye uongozi wake, mbona yeye akuchafua? Mbona akuchafua? Mbona ya kuchafua uongozi uongozi wake Kikwete akutaka kuchafua? Lakini wewe unakuja unapelekeshwa na kiongozi ambaye ameshapita anakuchafulia wewe bila wewe kujua. Sasa sijui akili zake ziko wapi, sijui zipo kwa nyuma, sijui ziko wapi. Kwa sababu inawezekana mtu kwenye uongozi wake akuchafua kabisa, akuteka, akuua, kufanya nini? Mmoja wewe anakuja kukuambia fanya hivi, mchukue huyu, mpeleke huku, mchukue polepole, muue, mfanye hivi. Wewe unakubali kwa sababu gani? Kwa nini wewe unakubali kuchafuliwa uongozi wako? Ndio wa ubongo. Haiwezekani tangu ameanza hajawahi hata siku moja kuzungumza, hata hotuba hata siku moja inayoeleweka. Yaani hotuba ikawafurahisha wananchi hakuna. Samia toka ingia madarakani hajawahi kuzungumza hotuba ambayo ikawafurahisha wananchi, wakapiga makofi wakasema kweli leo rais ameongea. Kila siku anaongea utumbo mtupu. Mama Salma Kikwete na wewe bwana yake wapumbavu, akiingia bungeni ndio anaongea ushuzi, anaongea upumbavu wa kumtetea Samia, ambao hamtaki Samia, sijui nini. Wabunge vilaza kumbafu kabisa. Uba wameondoa kampuni yao nchini Tanzania, wamehamia Rwanda. Wanasema nchi ya usalama. Kila siku wanatumiwa ripoti ya vijana kuibiwa vyombo na kuuawa. Kwa hiyo wamesema nchi haiko salama, wanawariski madereva na abiria wao. Kwa hiyo wameondoa kabisa afu yao, wamezima kabisa. Nani? Subhanallah. Uba.
Tumeisha. Sasa kwa seli, sasa ndo maana nchi inazidi kuwa maskini kwa sababu ukiangalia wanafukuza makampuni mengi. Kampuni ya kufanya kazi kama hivyo angalia. Hivi unategemea kampuni aendelee kukaa? Kuna kampuni itakaa Tanzania kwa staili hiyo. Kila kampuni itaondoka. Kama Uber imeondoka, itakuja kampuni nyingine itaondoka. Yaani mambo chungu nzima Tanzania itaendelea. Tutaongea lugha moja tu huko tunakoelekea. I swear. Lugha moja. Tanzania tunaifanya vichwa vigumu. Wallahi tutaongea lugha moja huko tunakoenda. Mimi nashangaa Tanzania sisi tumelogwa. Kweli tunaweza kusema Tanzania tumelogwa kwa sababu ukiangalia mtu na sio kwamba hata hivi CCM wanaotetea kwamba Samia ni mzuri unafikiri hawajui kinachoendelea. Wanajua vizuri, lakini ni njaa na tamaa mbaya. Njaa wa Tanzania ndo zinatuponza na tamaa. Na ndio maana sisi tumebaki tu ni vilaza. Mtu kwenye comment anaenda anasema Mama Samia mitano tena. Pumbavu Mama Samia mitano tena anaweka kizazi na kizazi. Wazanzibari sasa hivi ndo wanatawala Tanganyika. Ina maana anachotaka kufanya Samia ni anaanza kuvuta Wazanzibari, yani Wazanzibari wawe wengi Tanganyika. Mwisho wa siku Watanganyika tutakuwa chini ya Wazanzibari. Huko tunakoelekea. Watanganyika kama hivyo kaka amesema wakuu wa mikoa wote watakuwa ni Wazanzibari. Ukiangalia sijui waziri wa elimu ni Mzanzibari. Ukiangalia sijui nini sijui wa BOT na sijui BOT ni Mzanzibari. Sasa huko tunakuelekea ni wapi? Umeshajua target yao ni nini? Yaani Wazanzibari wawe wanafaulishwa wengi ili waonekane Wazanzibari ndio wana akili. Ndio kitakachoenda kutokea. Kuliko Tanganyika. Kuliko Tanganyika. Ndio kinachoenda kutokea. Alafu mimi nashangaa. Sasa nyinyi viongozi wa CCM ambao ni Watanganyika. Viongozi wa CCM ambao ni Watanganyika. Pia viongozi ambao ni Watanganyika. Subiri dada Light. Viongozi wa Tanganyika pia ambao wapo ni wa CCM, nao ni wapumbavu, hawana akili. Kwani hawaoni kitu Mama Samia anachokifanya? Mbona anawajeza Zanzibari wa Tanganyika na waweka? Ukiangalia sijui watu wamesajiliwa wa jeshini sijui watu wameambiwa wakafanya sijui nini, sijui interview sijui nini, wameitwa Zanzibari wa Tanganyika hawajaitwa. Tena hao ndo wasenge. Au viongozi walioko juu. Au viongozi wa juu. Kabisa. Viongozi ndo wasenge wa CCM ambao ni Watanganyika ndo wasenge. Kwa hiyo tunakubali tu na sisi tumekaa tu. Tap. Jamani live itashuka. Tap na kushare. Jamani mimi nasambaza virutubisho lishe. Sasa hao Wazanzibari unajua wanapenda sana mambo ya chini, wanapenda sana kuzaza ovyo. Sasa naenda sana kwenye kambi za jeshi. Jamani, kila mkuu anaotoka ni Mzanzibari. Yaani kila anayetoka minyota ni Mzanzibari. Yaani hali tete, mimi nakwambia ni hali tete. Sasa hivi wakuu wa wilaya wote ninavyokuambia. Yaani kama ana asili ya Pemba. Basi nani? Huko mtaani tunaishi na Wazanzibari wa Pemba. Yaani tuseme tu wote wanaotokea Zanzibar tunaishi nao hata kama sio hao wa vitengo vikubwa. Tukianza kuwaliza wale milio itatoka. Watajua kwa nini mbona wanaokufa ni Wazanzibari tu. Kwa nini wanaopata haya majanga? Hebu nimewaambia tuwe Bangidu. Bila kuwa Bangidu hatutoboi. Huruma zitupeleke popote. Tunaishi nao mtaani, tufanye jambo. Wakisikia tu watajiongeza. Kwa nini wasijiongeze? Sasa kwa nini tunakubali sisi tunaishi nao hapa wanatufanyia mambo ya ajabu? Dada Light, hujasikia bungeni kule kuna mbunge alisimama ambaye ni Mzanzibari akaanza kulalamika, Wazanzibari tunabaguliwa, sio kwenye mitandao, sio wapi, tunabaguliwa, sijui kwa maneno, sijui kwa nini. Sasa tunataka tujue kwa nini Wazanzibari tunabaguliwa. Wanabaguliwa kwa sababu kwa nini Wazanzibari tukakubali Watanganyika waje wauliwe huko? Wanachukia watu. Hata sio tumewafuata Tanzania bara. Yaani wanatuchukia kweli, yaani wanachuki ya wazi yani. Ona wapendwa, ndugu wa bunge tulioko hapa juu na wengine walioko hapa chini, naomba tutumie dakika 3 tutap tufike mpaka hata 35. Kila mtu akituma tu makopa 100 hapa tunafika mbali. Dakika 3 tu hatujaongea ili watu waendelee kuongea kwa uhuru. Kutoa dakika 3 nyingi, dakika 1 tu. Tutap tutume makopa. Asante atatimia, asante Auntie G kwa kulike live, asante atatimia, asante Auntie G, asante yatatimia, sorry. Asante Mwaju, asante Auntie. Asante Go Ahead kwa kulike live. Asante atatimia kwa kutuma makopa. Asante Love kwa kutuma makopa. Kwa kulike live, thank you so much. Babu Anasa, hebu tuma makopa, sijakuona. Kila mtu atume na mimi sijamuona. Atume. Babu Anasa, thank you so much. Screenshot. Asante. Okay. Amira, asante kwa kulike live. Tanzania, welcome for joining our live. PFD, karibu PFD.
PFD asante kwa kulike. Amira, thank you so much for liking our live. Pan Africanist, thank you so much for sending love. Tutap tutume makopa dakika moja tu tunaanza kuongea ili angalau live yetu isimame vizuri kabisa. Na tushare live maana watu wengine yawezekana hawajajua kama tushafungua bunge huku. Tushare live. Tutap tutume makopa. Asante Pan Africanist kwa kulike live. Amira, thank you so much for liking our live. User, thank you so much for sending love. PFD bwana, weka kopa hapo, weka kopa PFD. Weka kopa hapo. Weka kopa. Auntie Jata atakuamsha kopa. Acheni apumzike mgeni wangu jamani. Hakuna kulala Mkomba, hakuna kupumzika. Hakuna kulala mpaka nchi ikombolewe. Huko kulala ndo kuliko tufikisha hapa, hakuna kulala. Huko kulala uko na kupewa mavyakula na kuweteka na kunyongelewa viuno. Nini tikisa paja anasemaga nani kaka Sama? Tikisa paja sijui tikisa paja. Tap sijui paja. Na sasa hivi wamekuwa wengi, sasa hivi hali ilivyokuwa ngumu mtandaoni ndo wamekuwa wengi hao hatari. Tafuta kuonyesha paja. Wamekuwa wengi balaa, tap kuonyesha paja wamekuwa, yani wamekuwa ni balaa, ni wengi vibaya mno. Yani umesikia TG, ukitaka uamini. Nyie bado mpo. Amkomba. Eti kwani nyie bado ukitaka uamini kwamba umesikia Mkomba, ukitaka uamini kwamba hivyo vitu vipo. Tuachie hizi live. Sikiliza. Wanasema hivyo. Mkomba, mkitaka muamini Auntie G, ukitaka uamini kwamba hivyo vitu bado vipo. Amka saa 7, saa 8 au saa 9. Eti kumbe bado mpo. Hebu mtuachie hizi live jamani. Unasikia Mkomba? Cheka. Umesikia? Ukitaka kujua ukitaka kujua kwamba haya mambo yapo, ukiamka saa 9, saa 11 ile utakuta hadi watu wanacheka vinembe nje, mtu anakionyesha kabisa wazi. Maana mambo wafanyagi sijui kwenye saa 4 saa 3, wanafanyaga ule usiku sana, ambao wanajua kabisa watu wale ambao wanamjojua watakuwa wameshaenda kulala, ndo wanafanyaga huo ufuska huo usiku sana, ndo unakuta wapo live. Tap kuonyesha matako paja, yani mpaka na kinembe kinakuwa kiko nje kabisa, wala bila hata uoga. Kwa hiyo ni sasa hivi. Sasa hivi zimekuwa nyingi, maisha ni magumu. Kwa nini hawa TikTok Sure kabisa. Mambo ni maisha ni magumu sasa hivi. Ni wengi sasa hivi kuliko wadada. Yaani mpaka sasa hivi yani maisha yanatia huruma sana. Na mimi hilo ndo swali langu, kwa nini hawafungii? Kwa nini hivyo vitu vina ufuska unaendelea lakini hawazibani, wanatubani sisi ambao tuna nani? Wewe mimi nimeposti tu ile picha ya yule dada yule mama ambaye alipigwa mwenye mimba na nani, wakanipa warning kabisa. Yani, lakini hizo nani hawatoi warning. Hizo za kuonyesha mpaka kinembe mpaka matako hawatoi warning. TikTok ni ya kinani? Ya kishetani. Ni ya kishetani huaga wa support vitu vya uzuni. Wanataka mambo ya kishetani. Na vitu vya maana. Ya TikTok ya kishetani. Wanataka mambo ya ufuska. Anakwambia mnabisha. Wanataka. Kaka PDF, karibu, tunaomba tukusikia hata kwa kidogo. Wengine huku tukiendelea kutuma makopa na kulike. Wanataka tuondoke, alafu akina PFD wanataka wakimbie. Wanataka wachukue kaka zetu. Mkomba wanakuambia je, bado mpo? PFD. Wanataka wachukue kina PFD hapa. Walijua Mkomba, walijua imeshaondoka, mtupumzishe bwana. Wanataka kina PFD waende kwenye funua paja, wanaona wanakuja wakina PFD wakatume zawadi. Kweni makini. Wakina PFD waende wakatume mazawadi huko. Kwa tapu tuone paja. PFD akiona paja anafurahi, anatuma tena na zilo anaita sijui money gani. PFD akishaona paja anachanganyikiwa, anatuma hela zote zilizoko kwenye account. Nachoka mimi. Kaambia ni mpaka nchi ikomboke, mpaka wewe Samia muombeeni Samia afe ndo sisi tutatoka kula sifa. Yani ni mpaka kieleweke, hizo nani zenu hatuwapi nafasi, ni tunakesha na nyinyi. Tutatubania, mtaripoti akaunti zetu na bado tutarudi. Mmesikia Burkina Faso bora kaamua kukinukisha kabisa moja kwa moja huyo nani
Lakini Burkina Faso NTG, bora hata Burkina Faso wanafanya hivyo, lakini maendeleo ya nchi yaonekane. Unajua kikubwa yani, unajua wananchi wanachokipigania hata kama vitakuwa vya mabaki hakuna, lakini ni maendeleo tu ya nchi. Maendeleo mazuri, mtu akienda huduma ya afya anahudumia vizuri, anapata bima, anapata kila kitu vizuri. Unafikiri kuna mtu atalalamika? Kidogo sana. CCM wamekosea kitu kidogo sana. Wananchi wanataka haki, akahudumiwe vizuri serikalini, akienda polisi apate haki yake, sio mwenye pesa ndio mwenye haki. Yani elimu iwe nzuri. Yani ni vitu vidogo sana ambavyo wangevifanya wala pasingekuwa na mambo yote haya. Mbona hivi kipindi cha Magufuli, jamani tusemeni ule ukweli. Kipindi cha Magufuli kuna mtu ambaye angeandamana? Tusemeni tu ule ukweli. Nyie majenzi, kipindi cha Magufuli kuna wallahi hamna mtu ambaye angeandamana kipindi cha Magufuli, kwa sababu Magufuli hapa alikuwa na udikteta wake, lakini alikuwa anapenda wananchi wake. Alikuwa Magufuli alikuwa mzalendo. Alikuwa anajali wananchi. Alikuwa mzalendo, anajali wananchi, japo alikuwa na madhaifu yake na viongozi huko, na alikuwa anaonekana ni mbaya kwa sababu alikuwa anawakandamiza wale viongozi ambao walikuwa wanafanya mambo ya kishenzi huko juu. Na ndio maana walimchukia kwamba Magufuli ni dikteta. Unajua wengi walikuwa wanamchukia Magufuli, ndio walikuwa wanamchukia mapesa. Acha makamu huyo awe kizuizini, acha awe kizuizini na macho yake kama mjusi. Yeye mpaka yanatokea hayo, kilimpeleka nini kuwa makamu wa rais? Msenge tu. Acha awekwe kizuizini, tena wamtumbue hayo macho. Magufuli alikuwa anapenda wananchi wake. NTG, mnakumbuka kipindi cha Magufuli? Magufuli ulikuwa mtu ukienda hospitalini daktari anakunyenyekea kwa sababu anajua mimi nikisema nikimfanyia huyu akaenda kutoa malalamiko huko sina kazi. Magufuli alikuwa cheki na wote. Ukimfanyia mwananchi kitendo kibaya, yani una sekunde anakuambia wewe funga vilago vyako nenda nyumbani. Yani wananchi, mimi nakumbuka kipindi cha Magufuli ambao walikuwa wanafanya kazi za juu walikuwa wanaheshimu raia, sio kawaida. Walikuwa wanaheshimu balaa. Ukienda hospitalini unanyenyekewa wewe, ukienda sijui shuleni unakuta yani watu wanatii. Magufuli alikuwa japo na madhaifu yake, lakini alikuwa noma sana. Alikuwa anapenda wananchi wake sana, na watu tulikuwa tunaheshimiana, na watu walikuwa wanaheshimu raia, sio madaktari, sio walimu, sio nani, kila mtu alikuwa anamheshimu mwenzie, kwa sababu Magufuli alikuwa chiki na wote. Magufuli ukisema kwamba umemzingua mtu, umemdhulumu, sio umefanya nini, una kazi, kwa heri, funga virago vyako nenda nyumbani. Yani una kazi. Polisi ulikuwa chiki na wote. Sio kama kwa sababu una hela. I say ni majonzi sana. Leo tulia Magufuli, Mungu anamuona kwa kweli. Japo watu kwa sababu walikuwa wanafuta vyama vingi, sio walikuwa wanafanya nini, lakini alikuwa anapenda wananchi. Si wananchi ukipenda sisi kwa kandamiza au madikteta wa juu. Alo kamili. Na mapungufu yake, lakini alikuwa na mambo mengi mazuri. Alikuwa ni mzalendo Magufuli. Mbona kumpachika yule wanae viuongozi? Mbona Magufuli kwenye kazi hajampachika hata mwanae hata mmoja, hata ubunge hata nini hapo hapa. Viongozi wazalendo hawezi unaona akina Nyerere, akina Magufuli, Mkapa alikuwa na watoto. Magufuli alijenga uzio nani kule watu wale wachimbaji wadogo wauze ndani ya nchi dhahabu, lakini angalia hili limama ndo kwanza linachukua adhina ya taifa anaenda kuuza. Yaani Magufuli alijenga uzio kwamba dhahabu zisitolewe nje, ila yeye huyu mama kanichukua. Yaani yeye badala kuongeza hazina anaichukua. Si ndio maana akaenda kufukuzwa. Unajua kwenda kuwafukuza wale, ule mgodi wa wapi kule, wameenda kuwafukuza wale. Unajua ile ni njama, wanataka ule mgodi wa uchukue wao. Uwe wa mtu binafsi, kama ni wa Abduli unakuwa ni wa Abduli, kama ni wa Stuki wa nani wa Ridhiwani Kikwete unakuwa ni Ridhiwani Kikwete. Na ndio maana wanafanya hizo process za kufukuza wananchi. Ule mgodi uwe wa mtu binafsi, mtu ajibinafsishe, aseme kwamba ni wa kwake, na ndio maana wanakuwa wanawanyanyasa wananchi kuwafukuza. Unajua hii serikali kuna kitu imejisahau. Kuna serikali haramu. NTG tumeongea sana jamani. Kuna PFD wameingia hapa wajaongea, tungewaachia na wao ongee. Sisi tuendelee kupiga, maana sisi wanawake ni porojo. Huyu kawasha mic, huyu kafanya hivi, atusikilizane hivyo waongee na wao. Na PFD wamefika, sisi tufunge mic. Tuko na tap jamani. Nao waongee kama wana kitu watusemeshe, na sisi tunyamaze, maana wanawake bwana tukikaa sehemu moja mambo ni mengi. Nashukuru jamani, nashukuru sana kwa kunipa nafasi. Kitu ambacho mimi nataka niongee, sisi hatuna muda wa kuidiscuss serikali yoyote batili.
yani hatuna muda wa kudiscuss serikali yote batili kwa sababu wamechukua nchi kwa mabavu na wametutishia mtutu wa bunduki. Nimeona hapo mnasema kwamba kipindi cha Magufuli watu wasingeandamana, watu wangeandamana. Kama mnakumbuka PFD samani kidogo. Jamani Scorpion nimekuona. Naomba nishuke upande. Naona nafasi hakuna juu. Naomba nishuke hapa okay, ushapanda. Nafasi ipo Antiji hapo, nafasi ipo usishuke. Endelea PFD. Sasa kipindi cha Magufuli dada Mange aliwahi kuitishaga maandamano. Mimi ni mtu ambaye wanasema mimi kipindi cha Magufuli nilikuwa namsupport Magufuli kwa 100% kwenye uongozi wake. Haijalishi kwamba alikuwa na mapungufu au na nini, lakini utawala wa Magufuli ulikuwa unatugusa raia, na Magufuli alikuwa ni mzalendo wa taifa lake. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinaonesha udhaifu wa Magufuli au ubaya wa Magufuli ni system ya chama chao. System ya chama chao jamani, ukiangalia ni toka zamani, wao jamaa wako vile vile, hawabadiliki. Wametengeneza mfumo ambao watatawala milele na milele. Yani hakuna chama chochote cha upinzani ambacho kinaweza kikaitoa CCM madarakani bila sisi wenyewe wananchi kusimama. Sasa hivi 90% za wananchi, hakuna mwananchi ambaye ana matumaini tena na chama cha CCM wala huyu rais wao Samia. Hakuna. Kwa sisi Gen Z tunatambulisha wananchi. Hakuna kipindi ambacho tuna nafasi kubwa ya kuangusha CCM kama safari hii. Wazee, CCM inachukiwa. Yaani msione kuna watu wengine hawawezi tu hawawezi kuingia barabarani, wanahofia, hawawezi kuhamasisha maandamano, ni wanauoga, lakini 90% watu wanatamani tufanye kitu ili tuweze kurudi barabarani, na tutarudi, lazima tutarudi tu. Sasa unajua wakati wa Magufuli wazee kulikuwa hamna upinzani, ni vitu tulikuwa tujue tu. Ile Chadema ilikuwa CCMB, Chadema ya Mbowe ilikuwa ni CCMB. Mbowe yule pale alikuwa ni msaliti, mimi ndo nawaambieni. Na Magufuli alikuwa anajua iko kitu. Upinzani wa kweli wa CCM umepatikana baada ya Lissu kushinda. Ndio wewe toka nani huyu Mbowe kaachia madaraka, yanayoendelea ndani ya nchi unaona anaongea. Mbowe alikuwa akitoa gerezani anaenda Ikulu.